alikuja kuiba hapa, niliona kana kwamba amejua ujumbe wangu. Na sikuwa nafikiria hapa Mombasa mnazungumza Kikuyu, lakini alipatiana mada yangu, my theme, kwa majina mawili tu peke yake. Na mkisikia somo hili na nikiongea, mutaona kwa kweli ni kama alijua. Kwa sababu alisema, weka wega, hey. Ejo keliai, weka wega, hey. Na weka oru, hey. So that sums my sermon today. Hata mada yangu ndisema na nilikuwa nimeiandika ya kwamba, wema unaomtendea mwingine unakurudia wewe. Lile jambo jema unatendea mwingine linakurudia wewe. Tumesomewa katika Wafalme wa pili mlango wa 4 mambo mazuri sana kuanzia mstari wa 8 ya yule mwanamke mmoja, hatujapatiwa jina lake, lakini tunaambiwa ya kwamba alikuwa mwanamke mchunemu. Jina lake hailijulikani, lakini mambo mawili yajulikana. Alikuwa mshunemu na pia alikuwa mwenye cheo. The Bible says a well to do. Gekoyo kiukaga modo wale na toido toake. Kwa hivyo huyu ni mwanamke ambaye alikuwa mshunemu. Biblia inatuambia kwamba akawa anamuona mtumishi wa Mungu kila mara akipitia sehemu ile. Kama vile mmesema kwa miaka 5 mtumishi wa Mungu amekuwa akipitia hapa, akitoka kwenye manza, akieda Baburi, akieda Michomoroni na kwengine. Yule mwanamke akawa anamuona kila mara akipitia pale. Na kukumbuka Biblia inasema ya kwamba wakati ambapo wanasafiri wasibebe hata chondo, wasibebe chochote, kwa ukarimu wetu tutaweza kuwalisha. Yule mwanamke mshunemu akawa anamwalika mara kwa mara wale chakula pamoja naye. Haleluya. So over lunch hour anamualika, sababu Biblia inasema ilikuwa ni mazoea yake. Biblia inatuambia labda jioni akirudi anamualika kwa sababu ya chakula cha jioni. Na kwa hivyo basi ikawa ni mazoea. Na siku moja Biblia inatuambia ya kwamba yule mwanamke akamuita mumewe, mstari wa 9, akamwambia, na ni vyema kuelewa hili, mtu huyu apitaye hapa kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu. Hilo ndilo linanifurahisha sana. Sio tu mtumishi wa Mungu kwa sababu amevaa kola, sio tu ni mtumishi wa Mungu kwa sababu ametiwa wakfu, lakini yeye kulingana na matendo na miendendo ni mtu mtakatifu wa Mungu. Amen. Na wanaambia Bwana, katika huduma yangu anipatie utakatifu huo. Nashukuru Mungu kwa sababu ya utakatifu wa moderator wetu. Kwa maana hata vile ambavyo tumemtunza siku ya leo, tunaona kama kwamba kweli sisi ni kama yule mshunemu. Kwa hivyo akamuita mumewe akamwambia, huyu mtu ni mtu mtakatifu wa Mungu. Kwa hivyo ninakuomba hivi mume wangu, unikubalie tumtengenezee kanyumba sehemu ya juu ya nyumba yetu. Baada ya hako kanyuka kwa nyumba kukatengeneza, tuweze kuleta kitanda, na tuweze kuleta meza, na tuweze kuleta kiti na mti wa taa. Diposa mtumishi wa Mungu mtakatifu anaposafiri na kueneza injili, badala ya kusafiri bali awe anaishi katika nyumba hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Weka wega. Sasa huyu mtumishi wa Mungu juu ninajaribu kukibia. Kwanza niseme ya kwamba mzee hakuwa na jambo. Juu alijua the lady had no strings attached. Alijua pia uaminifu wa bibi yake. Labda kama ni wale wa siku hizi mchungaji ageulizo atika hahale ni ati ogeoi. Unasema tutengenezee mtu nyumba? Ni nini nyingine unajua ambayo sijui? Lakini kwa sababu ya utakatifu wake pia na uaminifu wake hakuweza kumshuku hata kidogo. Haleluya. Wakatengeneza nyumba. Sasa huyu mtumishi wa Mungu naye pia kama vile binadamu walivyo, akasikia sasa ako na deni. Sababu alielewa ukifanya vizuri umejifanyia vizuri. Anamtuma mtumishi wake ambaye anaitwa Gehazi. Nenda umuulize yule mama, angetaka nimfanyie nini? Ametenda wema. Angetaka tumfanyie nini? Hata kama ni kuenda kwa niaba yake kwa mfalme. Sababu wajua viongozi wa wakati huo wa kidini na wafalme walikuwa wanafanya kazi pamoja.
Yule mama alipoulizwa na Gehazi akasema, mimi ni Mswahili na nifahamu ya kwamba tenda wema, nenda zako. Kwa hivyo mimi nilitenda wema wangu, mimi niko na watu wetu binafsi na mimi nimetoshereka. Kwa hivyo sikufanya hayo nikikusudia to be paid back. Lakini huyo mtumishi wa Mungu Elisha akakaa kijiuliza, niko na mzigo kwa sababu huyu mama amenitendea mema. Ni nini tungeweza kumfanyia? Roho wa Bwana akajifunua kwa Gehazi. Gehazi akaenda akamwambia, ndio yuasema ya kwamba hahitaji jambo lolote, yeye ametosheleka, lakini kuna kitu kimoja ninaelewa. Kulingana na uchunguzi wangu, huyu mama hana mwana. Na kila mmoja wetu wapendwa, watu wa Kisauni na wanao tusikiza, tunafahamu upendo mkubwa wa mzazi na mwanawe. Na ile hali ambao labda walikuwa wamegoja mpaka wakafa moyo. Sasa anasema, nenda ukamuite umwambie aje. Alipofika, Elisha akamwambia yule mwanamke, "Mam, nataka kukwambia kwamba mwaka ujao wakati kama huu utakuwa na mtoto wako wa kiume." Mama namwambia, usinidanganye mtu wa Mungu. Mzee tayari ako katika yale masaa ya lala salama. Mzee amezeeka. Hatuna matumaini. By the way, ona nitoiga nilile. Hallelujah. Unajua unaweza kaa na shida, ukasikia sasa umetosheleka katika hiyo shida. Lakini Bwana ametembea. Hallelujah. Basi siku zikakaa wakagoja. Biblia inatuambia kwamba wakati ukafika, na wakati ule ule ambao Elisha alikuwa amesema, mama akajifungua mwana wa kiume. Hallelujah. Sasa mimi najaribu kuangalia vile ambavyo alikuwa ametengeneza ile nyumba, ule ukarimu ambao walikuwa wamempatia na kumwonyesha mtumishi wa Mungu uliweza kuwarudia wao, kwa sababu baraka ya mtoto katika nyumba ile, nyumba ambayo ilikuwa na kilio. Hallelujah. Mchungaji Boru anapenda sana wimbo unasema, tigawale mwena wako wa na mnaweza fikiri hajui, atatuongoza pale baadaye. Sasa najua huyu mama anasema, tigawale mwena wako kedu elera vushia goro yakwa nishigia hotete. Hallelujah. Bwana akawa upande wao. Watu wa Mungu, tunaweza kusoma funzo gani kutoka hapo? Kama nilivyosema pale mwanzo, ni ya kwamba wakati ambapo tunakuwa wakarimu kwa watumishi wa Mungu, wao pia hawalali wakituombea. Amen. Tumishi wa Mungu alipotumwa mahali hapa, sidhani hata kuku anafuga. Sasa kama hana kuku, je, na mbuzi na ng'ombe? Hata biashara hawezi kuwa nayo, kwa sababu sasa biashara na maneno ya kualisha itakuwa namna gani? Lakini amesema ya kwamba mmeweza kumkumbuka na mmeweza kuwa wakarimu sana kwake. Je, mnafikiria naye amekuwa akiinua mikono namna gani akiwaombea? Hata katika mambo ya siri ambayo hamwambii, anayakumbuka. Na kupitia Gehazi, Roho Mtakatifu, mmeweza kubarikiwa, mmeweza kupandurua mipaka kwa sababu ya maombi ya mtumishi wa Mungu. Amen. Lakini nawe lazima ugudue siri. Ambia mwenzako, neighbor, no ginyoge menya hitho. Lazima ugudue siri. Kama huyu mama hakukumbuka kufanya jambo hili, ninaamini ya kwamba labda angekaa maisha yake yote bila kusikia sauti ya mtoto wake. Lakini ole wangu, shetani naye ni nani? Kama tungekuwa na wakati tuendelee pale chini, mkesikia ya kwamba ilifika wakati mtoto huyu akafa. Ya duwalea moe kuraga sioneki na iloto siadu. Akafikiria sasa kwamba angetaka kumuua huyu mtoto. Na Biblia inatuambia kwamba wakati ambapo aliaga, hapo hatu kusomewa ni pale chini kidogo, mama akakumbuka maneno ya mtoto, maneno ya mtumishi wa Mungu. Akatumana aitwe haraka. Katika tu kile kitanda ambacho alikuwa ametengeneza, akaenda akalaza maiti ya yule mtoto. Hakulazwa pengine popote pale, hata hakupelekwa katika mochari. Alijua siri ni kile kitanda. Akaenda akamlaza. Na Biblia inatuambia katika mstari wa 32, basi Elisha alipofika nyumbani, tazama mtoto amekwisha kufa, amelazwa kitandani pake. Basi akaingia ndani,
akajifugia mlango yeye na yule mtoto wote wawili akamwaba Bwana na mambo inaendelea mtoto akafufuliwa amen yale yote ambayo shetani ameua katika familia iliyosimamishwa mahali hapa Bwana ataweza kuyafufua yule mwana ambao unazidi kugojea tunapomwaga mtumishi wa Mungu kwa sababu ya ukarimu wetu na mapenzi kwake Bwana na aweze kutupatia Dogiwa ime ni jagahau. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa hivyo basi ni vyema kujua, weka wega ni weweka. Ndio nasema huu ujumbe uliagiana vizuri sana na maneno ya mama. Yale mambo mazuri ambayo tunayafanya. Wakati mwingine huwa nahuzunika sana. Nikiona wale watu ambao walikuwa hapa, wakati ambapo tunamuigiza mchungaji kazini, na kuinua mikono kusema ya kwamba tunaweza kushikilia kazi ya Bwana, na tutaweza kumpatia you know mkono wetu na kumpatia to encourage him and also to work together with him wakati inafikia ile tu mikono inachukua mawe inaanza kumpiga pongezi kwenu kwa sababu hamukufanya hayo Bwana Yesu apewe sifa na hii maneno haikuanzia la sasa haikuanzia sasa ilikuwa kwa hata wakati wa Yesu juaya tu ni wale watu ambao wanateremka na Yesu akimwambia hongera sana yes kubarikiwa ni yule aliyokuja kwa jina la nani? Na Mungu. Si mnakumbuka akiteremka? Kisha wanaenda wanauliza sasa with whose authority are you doing this? Hii mambo yote unafanya kwa authority ya nani? Mara ya mwisho anasema afanye nini? Asulubiwe, wafunguliwe Barnaba. Wale tu baada ya siku chache. Watu wa Kisauni na washukuru sana kwa sababu kwenu haikuwa hivyo. Aliingia mkisema asanti kwake, mkishukuru Mungu kwake. Ameenda leo tukisema asanti Mungu na tukisema ni asanti sababu hata tungetaka kuongezewa na hiyo ni baraka kubwa sana. Bwana Yesu apewe sifa. Utukufu. Haleluya. Sifa kwa mwanako. O Yesu damu ime nisafisha. Sasa tunaendelea. Huu ni mwanzo wa mwaka. Hiyo ilikuwa specifically ya mchungaji. Lakini sasa nataka yetu sisi zote tukijiandaa kuanza kazi akienda kujianza kuanza kazi kule na kila mmoja wetu tukianza kazi upya. Somo la pili ambalo tumesomewa vizuri sana ni maneno ya talanta. Na Biblia inatuambia ya kwamba ni mfano wa mtu ambaye alisafiri. Huyu mtu aliwaita watumwa wake na akaweka kwao mali zake. Na ningetaka tuelewe mambo mawili hapa. Ya kwamba mali ni zake na watumwa ni wanani? Ni wake. Na ameenda safari. Kama vile mimi na sisi zote na mali sisi sio wetu sisi wenyewe. Sisi ni mali yake Mwenyezi Mungu. Kama vile vile viongozi wale ambao wametunukiwa kazi ya kuwaongoza wengine pia ni mali zake Mwenyezi Mungu na wanawaongoza ni mali zake Mwenyezi Mungu wakati mchungaji alipewa miaka 5 na miezi 8 parokia hii hakujua ni baada ya muda gani lakini kuna jambo ambalo liliingia ndani yake kama lile lililoniingia nikiwa kule Gesha na nikakaa miaka 7 likaniingia nikajua siku moja haleluya nitapeana jawabu I'll give an account ya vile ambavyo nimeongoza hawa watu sasa kwa kila mmoja wetu kama kiongozi Biblia inatuambia ya kwamba yule mwenye mali akapatia kila mmoja talanta zake kadri na uwezo wake that is worth noting kila mtu kadri na uwezo wake Hakuna wakati ambapo Mungu akatakupatia talanta ambayo hailigani na uwezo wako. Mmoja akapewa talanta 5, mwingine akapewa talanta 2, mwingine akapewa talanta 1. Na Biblia inasema nirudie tena kila mmoja kadri na uwezo wake. Hebu uliza your neighbor, wewe wajua zako ni ngapi? Wajua sasa
tutumie mwilo leo sababu diye tuko hapa kwa sababu yake. Yeye alipewa familia kwanza. Sababu mami bado, unajua leo nitakuti mami sana. Alisema, ni modu wa mutumio omwe, modu hotaka kwa mshio wake. Sidio, ameweza hiyo ya familia. Na tunashukuru Mungu sana kwa familia. Hata unasikia ameweza zaidi, walikuwa wakija, walikuwa hapa wakiwa wawili, sasa ni waine. Chini timudo hotata family. Ni agale tia inwe. Amejaribu sana. Kwa hivyo, mambo ya kifamilia, tik. Iyo ni talanta moja. Akapewa ingine ya parokia hii. Parokia hii kuichunga na kuiangalia, not forgetting the congregation. Na ni nyingi, sio moja, mbili, tatu ama nne. Iyo ameweza. Akapewa ingine ya kuwa moderator wa presbytery hii. Ule muda Mungu amempatia kadri na uwezo wake. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa kuna mtu ambaye amefanywa tu kuangalia familia yake na imemweza na yuko hapa yeye na ni memba wetu. Bwana anakutazama. Watoto hao unawalea kwa njia gani? Huyo mchumba wako, mpendwa wako Mungu amekupatia unamwangalia kwa jina. Haujui ya kwamba hata baada ya muda fulani Mungu atarudi akikuuliza, nilikupatia huyu bibi miaka 10, miaka 20 iliyopita. Have you added any value to her? Bwana Yesu apewe sifa. Nimekupatia watoto unilelee. Wewe ni mmoja wa wale ambao wanasema na kuongea maneno ya watoto wa siku hizi, na mimi sijui watoto wa siku hizi ni akina nani, sababu watoto kama Esther wangu na Mariam na Heman, hao ni watoto wangu na Wajiro. Wewe wako ni wa siku hizi. Wakichoma shule, watoto wa siku hizi. Wakifanya maovu, watoto wa siku. Watoto wa siku hizi wanazaliwa na wazazi wa siku gani? Maito si anashiadi ko irashialo ne ashiadi ko ireko. Inywe mwalia siega ashiadiaga muno athiko icio. Kwa hivyo hata wale wabaya si watoto wa siku hizi, ni akina nani? Hebu muulize wewe ni wa siku gani? Kwa sababu mambo yameharibika. Yaani ujumbe ni ya kwamba Bwana wa majeshi atakuja na utaweza kupeana hesabu ya vile ambavyo uliwalea. Hallelujah. Sasa Biblia inasema yule wa kwanza aliyepatiwa talanta tano. Na mkumbuke hakuna aliyeambiwa atafanya nini na talanta zake. Kila mtu alikuwa atumie hapa. Hakuna aliyeambiwa. Wa kwanza Elda Kaligidho alipopewa tano, akachukua mara moja, akafikiria ni wapi ambapo zinazaa zaidi. Biblia inatuambia akafuruliza moja kwa moja wakati mwingine huwa anatolea. Akafuruliza moja kwa moja, akaenda akajua ni wapi. Akafuruliza mara moja, akajua hapa ndipo inaweza kuzaa zaidi. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Akajua labda ni kwa sako fulani. Labda ni kwa safari kwa mama kwingine, akaweka. Mwingine wa pili akaenda akaezeka mahali ambapo alijua zinaendelea vizuri. Akaenda akaezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule wa tatu alipopewa ile yake moja kadri na uwezo wake, Biblia inatuambia badala ya kutumia ubogo kama wale wa kwanza, Biblia inatuambia alienda akachimba shimo. Kwa hivyo kwanza kibarua cha kwanza, alienda akatafuta uma, akatafuta jebe, akatafuta what do we call the spade, yeshiko. Yeah? Hiyo tu kijiko labda na upanga akavieka. Huyu jamaa huwa namhurumia sana. Kwa sababu ninasema alichoka kuliko wale wengine wote. Sababu wale tu ni kuenda kuwezeka, no, ni kuenda kuwekeza, yeye lazima hata angechoka sababu manually alichiba na akaweka hapo. Na labda nafikiria hata alishoka sana kwa sababu wale wengine wote baada ya kuwekeza wao walienda shughuli zao. Lakini ukiona alizika ni kumaanisha huko kulikuwa na wezi. Kwa hivyo bado alikuwa watchman kuhakikisha igali iko. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kaimonogire. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo bado yeye anajaribu kuhakikisha ameiweka vizuri. So he also became a watchman, anaziangalia. Now the Bible says, after a long period of time, the master came back, expecting to be given an account.
akauliza akaita wa kwanza. Wa kwanza kuja, Biblia inatuambia alienda tu mahali ambapo alikuwa ameweka akaleta. Akaambiwa maneno gani? Well done, good and faithful servant. Vema mtumwa mwema na mwaminifu. Mwaminifu kama Elisha. Mwaminifu. Wa pili akaja na yeye akaleta zake zilikuwa mbili, sasa ni nne. Akaambiwa vile vile, well done, good and faithful servant. Umeaminika na vitu vichache, nitakufanya mkubwa wa vitu vingi. Weka weka ni weweka. Umeaminika kwa hivyo, nitakuongezea. Look at my third guy, yule mwenye kuchoka. Sasa hata sio tu physical, hata mentally, ameanza story. Na hakuna mtu amemuuliza. You know I knew you are a hard man. Nini dako wewe mudumu wewe? Wewe ungetaka kulia? Sasa nani alikuwa amemuuliza? Uliza neighbor nani alikuwa amemuuliza hii maneno yote? Sasa ameanza hata hesabu alikuwa amechoka sana akifanya hesabu ndio ajue ya kwamba faida ilikuwa inaingia namna gani. Sasa bado anaendelea, sasa nikaogopa. Lakini akamwambia jambo moja, na hapo usisahau sababu nitarudi hapo tena. Akamwambia lakini kitu kimoja, mimi nimekuwekea ile ambayo ulinipatia vizuri, ndio hii nimekuletea sababu nimeweza kuiweka vizuri. Sasa inaleta tofauti ya wale wengine wawili. Huyu watatu anaambiwa you poor lazy servant. You knew. Sasa anaambiwa vile angeambiwa mwanzo. Si ungeenda uwekeze kama wale wengine. Ndio uwe wakili mwema ama mwakili mwema. Ndio naendelea kusoma Kiswahili na nasikia naitwa mwakili mwema. Si basi ungeenda uwekeze kama wale wengine. Bona haukufanya kama wao? Na by the way ulikuwa watatu. Bona haukusoma kutoka kwao? Wewe ulijiongoza. Yakaambiwa you poor lazy servant. So swali langu hii leo hii ni hili. Tukijiuliza kupitia kwa mchungaji, should our master come back a day like today, tutaambiwa namna gani? Well done, good and faithful servant, in our parenting, in our service to God, in our service to humanity, which is also service to God. Tunapo anza kazi upya, mashemanzi ambao waliigizwa, mumewaigiza kazini mchungaji. Tukiangalia na kutazama mwaka huo tumeufuga namna gani? Do I qualify to be told well done? All you poor is a servant. Nashukuru Mungu kwa sababu kwa mchungaji tunaweza kuona kama vile ambavyo tumeona leo, tunamwambia well done, good and faithful servant. Nimemwambia sitawakalisha sana na nikaahidi Bwana Clark hivyo. Lakini ni vyema kujiuliza kama ni siku ya leo Biblia inaandikwa, Roho ananiambia kungekuwa na the fourth category. Bwana Washira, wale watatu ni afadhali kidogo. Hata huyo ambaye nimesema alichoka sana ni afadhali kidogo. Juu kama ni leo Biblia inaandikwa hasa hapa kwetu Kenya na hapa Pwani, kungekuwa na the other category ya yule, hata ile moja ambaye alikuwa ameachiwa hakuiweka vizuri. Au meliria na shio shiothe. Agioka kero ne deva agire na shio. Uliza your neighbor, wewe uko katika kategori gani sasa? Uko katika kategori gani? Hawa ndio wale mtu anapatiwa kikundi cha Women's Guild. Kikiwa na watu 100. Mwisho wa mwaka tunakuta wako 70 na kitu. No more commissioning. Na watu pia wanasema, nenyi nashiku. Kuhugasho karekia miaka. Hallelujah. Bwana na atuwezeshe, hatuna wakati mzuri wapendwa katika Bwana. Lakini ni vyema kukumbuka siku itafika na ni lazima kila mmoja wetu tutasema, tutapeana hesabu ya vile ambavyo tumetumia ule wakati ambao Mungu ametupatia. Kwa hivyo katika mambo yetu yote wapendwa, nikitamatisha, ni vyema kujiuliza, je, nitaabiwa namna gani? Nafikiria maneno ya yule mwanamke Mshunemu ya kwamba when the master comes back atamwambia well done, uliweza kumtunza mtumishi wangu. Na wewe sasa umeona faida yake. Wale watu wawili unakumbuka, aliambiwa mnyang'anye huyu hata hiyo moja aliyo nayo, umpatie yule aliyekuwa na 10 kwa sababu asiye nayo atanyang'anywa. Hallelujah. Yule akazidishiwa kwa sababu ukitenda mema
ni wewe umejitendea. Kila mmoja wetu tuwe na hiyo hali ya kutaka kuabia Bwana. Tunapoanza mwaka mpya tuwe na nguvu ya kufanya kazi, kwa maana kila mmoja amepewa kadri na uwezo wake. Wewe ambaye umepewa moja, usitamani tano, kwa sababu itakuwa gumu sana kwako. Haleluya. Ni vyema kila mtu utoshereke na ile ulio nayo, uizalishe hiyo. Na pia na wewe ulio na tano, ukicheza usahau ya kwamba zako ni tano, utakuwa na shida kubwa sana, kwa sababu zitakutwa tu zikiwa tano bila kuzalisha. In other words, God expects 100% profit. Kwa hivyo ile ambayo uko nayo, Bwana akuwezeshe kuizalisha vyema. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, zote tuseme amen. Bwana awabariki sana.